nikianza kwanza hapa hapa kwetu, si umesikia nikianza zamani ulikuwa unakuta tu mtu anaanza kujenga ukuta na ukuta hii anajenga na ardhi si yake, pengine ardhi hiyo ni ya nini, ya serikali. Na hata mimi ni mwana serikali, si ndio? Hiyo tulikuwa tu ya kwanza tulianza na kuvunja, tunavunja hiyo tuwaone imeanguka chini. So hiyo ndio sababu nilimwambia wewe tukienda Tanzania pia tulikuta kama Tanzania vikusu. Mimi Tanzania ndio Tanzania ndio nilienda na tukawaelimisha, na ukweli bila tuliwaelimisha tuliona kama wanaendelea vizuri, kwa maana huko nimemwambia wewe bila serikali ya huko iko ile sisi nikazudia. Na nchi zingine sio kama nchi ya Kenya. Kenya ilikuwa juu sana, kwa maana Uganda pia nilienda, na Uganda tulienda tukua exchange ya nini? Exchange ya African, nini East African Hub. Niyo tulienda tu kusoma reports zetu, kila mmoja anafanya nini? Anasema bila inchi yake iko. Sasa unaiga inchi yako na inchi ile, ile inafanya hii na hii inafanya hii. Sasa unakompea na hako. Hako pia niliyamu. Hiyo ndio imeleta sisi ambapo tulienda nje kama Afrika. Tunakompea, tunaona kama Kenya tulikuwa chini sana. Na exchange ambapo Muungano ilileta imetusaidia. Hiyo imeletwa pamoja na SDS, ndio ilikuwa inasimamia hiyo exchange za international.